Somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima. Kisha hii aya ya pili ndio izungumza mimi ambayo kwamba iko kwenye suratul Qasas. Ni aya inamhusu Nabii Musa alayhi salam kiswa chake kwenda mji wa Madian. Nataka kutumia hizi aya mbili kupata nasaha katika darasa yetu hii ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupate kujua umuhimu wa somo, tupate kujua kitu gani kinachoweza kumfanya mtu akaweza kuifanya ibada kama hii. Nabii Musa kiswa maarufu aliua mtu kule Misri. Grupu zilikuwa mbili, ya Kibti na Banu Israeli. Kabila la Kibti ndio kabila la Firauni. Lilikuwa linawagandamiza, linawaumiza, linawasumbua, linawatesa Banu Israeli, Majus. Ikenda mpaka mwisho, Nabii Musa alayhi salam yuko katika Jews, lakini amelelewa kwa Kibti. Sasa yuwajua tabia zote mbili, yuwajua Makibti na yuwajua Banu Israeli. Na yeye ndiyo mkombozi wa Banu Israeli. Ilipotokea vita baina vijana wawili wa kibanu Israeli na askari wa Kibti, askari wa kabila la Firauni wakapigana, Nabii Musa alayhi salam alipoona yule kijana wa Bani Israeli anzidiwa, akenda akamsaidia, akampiga yule askari kofi, askari akaanguka akafariki. Ikabidi akimbie, kwa sababu Firauni alitangaza kwamba Nabii Musa ashikwe auliwe naye kama alivyoua mtu. Nabii Musa alikimbia mpaka akafika Madian. Akifika Madian, mji wa Madian huo, kuna mahali chini ya mti akakaa. Mbele kulikuwa na kisima. Kile kisima, kwenye ule mfiniko wa kisima kumewekwa jiwe. Sasa ni kama mlango. Ondoa jiwe, uteke maji, kisha lirudishe ile jiwe. Nabii Musa alikuwa ni mtu ana nguvu sana, mashallah. Akenda kaliondoa ile jiwe peke yake. Akanywa maji, maanake alikimbia katika tarikh ya Ibn Abbas. Nabii Musa alikimbia non-stop for 7 days. Non-stop, yuakimbia tu. Namna power alionayo Firauni, alijua wazi mimi nitashikwa tu. Hajawahi kukwenda njia kama zile, lakini alibidi aende tu mbio, akakimbia. Almuhimu, alipomaliza kunywa maji akaoga pale pale, kisha akarudi kwenye ule mti akakaa. Baada ya muda mchache tu, watu wakaanza crowd inakuja kwenye kisima pale. Watu wakaja wakawa na watatu watatu, wanne wanne, watano watano, wanaondoa lile jiwe wakiteka maji kisha wanalirudisha. Mara pale pale ukatokea wanawake wawili, wana mbuzi na kondoo wao, wakawa wamekaa kando. Wanaume wako kwenye kile kisima, wale wamekaa kando, wale kina mama wawili. Nabii Musa yuona, aona wale vijana kwenye kisima, naona akaona wale wanawake ni wanawake wenye heshima. Hawakuingia kwenye ile grupu ya wanaume kusukumana. Kwanza tu Nabii Musa akapata picture ya kuona kwamba hawa wanawake wana adabu. Ikamwingia ile imani, wacha nikawasaidie. Akaenda kwa wanawake akawauliza, shida yenu nini ni nini? Wale wanawake akamwambia, sisi hatuwezi kuingia, hatuwezi kutangamana na wanaume. Bas Nabii Musa alayhi salam akamwambia, leteni hao wanyama wenu, ama leteni hivyo vyombo
nitatia maji kisha nitawaletea ni maji. Nabii Musa kenda paka pale, akifika wale jamaa wanaume washamaliza kuteka maji yao, watu watano wazima wakatukolejiwa wakalifunga ili kuwatesa wale wanawake. Nabii Musa akaja kaliondoa yeye peke yake ile jiwe, akateka maji vyombo vya wale na vaziada. Bado wanawake wakaenda zao. Nabii Musa akarudi kukaa tena kwenye ule ule mti, akarudi pale pale akaenda kakaa. Alipokaa Nabii Musa alisalamu, fajaat ihdahuma, katika wale wanawake wawili akarudi mmoja. Nabii Musa ankaa yuamwona ule mwanamke yuaja, katika wale wawili yuaja mmoja. Basi Nabii Musa alipomwona yuaja, Qurani yasema fajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, akawa yuaja ule mwanamke kutembea kwake anatembea akiwa na haya. Sasa utajaza mwenyewe haya ilikuwa iko namna gani, lakini ile Qurani yafundisha kwamba mwanamke atakiwa awe na haya. Ndipo Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, alhayau minal iman, haya ni moja katika software. Imani yako haiwezi kuthabiti, huwezi kusema mimi nina imani ikiwa huna haya. When you lose haya, tayari imani imepotea. Na ndio utaona hawa maadui wa Uislamu hawapigani na wewe usiswali bwana, wanapigana na wewe ukose haya. Ukikosa haya, hata zile pila za swala hutoweza kuzitumiza. Kwanza wale maadui wa Kiislamu waweza kukujengea msikiti kabisa, akakuletea na mswala swali hapa, as long as wewe haya huna, kazi imeisha. You can do anything. Ndiposa uwezo kumpata imamu anaiswalisha msikiti aweza kazini ndani ya msikiti, na kwake it's nothing, ile haya ishamtoka na yuwaswali, amehifadhi mswahafu. Uwezo kumpata imamu mswahafu amehifadhi, yeye ndio kuongoza dini, na ndio corruption kubwa ni yeye. Kwa sababu gani? Ile haya ishamtoka. Haya ikikutoka wewe, hata ukaswali 5 salawat, Mtume asema minani imani, huna imani. Na ndio utaona hizi ndio vitu ambavyo kwamba mimi nikaunganisha hizi aya, utaziona ziko mbali kwa mbali. Nabii Musa na saumu na point muhimu alikuwa anaitaka. Yule msichana akaja au yule mwanamke akaja atembea akiwa na haya, ni maana ana heshima. Nabii Musa ikabidi naye amheshimu yule mwanamke. Alipokuja yule mwanamke akifika, akamwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajran ma saqaita lana, babangu akuita akwambia uende akulipe yale mema uliotufanyia. Ni maana wale wanawake walipokwenda nyumbani, baba yao aliwauliza mbona leo nyinyi mrudi mapema? Wakamwambia na tumpata msamaria mwema, tumpata mtu mwema ametusaidia. Yule baba aijua ile town ya Madian hakuna imani, huyo aliyosaidia nini nani? Akamwambia tumuona nka kwenye mti, akainuka akatusaidia kisha karudi kwenye mti. Yule baba akamwambia yule msichana mmoja, toka nenda kamtafute, akiwa yuko mlete, mwambie namuita. Sasa Nabii Musa alikuwa anga kwenye mti, amwambia Rabbi, mimi umenileta hapa, nimekimbia, nimekuja mpaka hapa. Basi angalie niangalie mahali niwe na maskani pa kukaa. Dua ikapita. Ile dua ikipita, haikupita baada ya kusema vile Nabii Musa alayhi salam, lima anzalta ilayya faqir, yani umenikuja hapa Rabbi sina chochote, sina lolote, kwamba basi manna wasalwa ilikuja tu. Alifanya kazi, akaenda kawasaidia wale wanawake, ndio yeye naye asaidike. Hii ndio problem yetu sisi. Wewe unataka kusaidiwa lakini hutaki kusaidia mtu. Utainua mkono kabisa, ya Rabbi nisaidie. Kwanza wewe msaidia nani?
Maisha yanakwenda namna hiyo. Saidia na wewe usaidiwe. Na ndio mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kusaidia kwako ndio na wewe utasaidika. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema man saqa, mwenye kumnisha mtu maji na Mwenyezi Mungu atakunisha maji. Ni message kwamba Mwenyezi Mungu kwamba wewe saidia na utasaidiwa. Husaidiki kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe husaidii mtu. Basi hata fikra, hata kumsubirisha mtu, wallahi jobu shida hivi nini? Ah, subiri bwana. Hata mimi pia napata taabu. Ukisha kumpa ile fikra jamaa, kumbe I'm not alone, eh? Ah, basi taendelea kusubiri. Kuna vingi maneno umemsaidia kifikra. Kuna mtu anaweza kukuletea shida kwamba ah, mke wangu bwana, la mimi naona kumwacha tu. Ah, wanawake wajua ndio tabia zao hizo. Ah, atatulia. Ushamsaidia tosha. Lakini wewe hata fikra pia huwezi kumwambia mtu, ah, mke wangu anisumbua, achana naye bwana. Na kiko wingi bwana. Yeye apigwa pengine. Yeye kule mke wake wampiga mafrankiki, wampiga ngumi, wampiga na vikombe, lakini atakwambia muache. Yeye hawachi huko. Yaani wabomoe. Lakini kule kusaidia kwako ndio Mwenyezi Mungu akusaidie. Baada ya Nabii Musa kuomba hivi, Mwenyezi Mungu hakumletea fathi pale pale. Alimletea sababu. Sababu ni wale wanawake na wewe ndio utapata family. Basi yule mwanamke alipokuja akamba babangu akuita. Asema atakulipa. Nabii Musa hakufanya atakakulipa bwana. Na hii ndio problem nyingine yetu. Kila anayesaidia mwana target zake. Hakuna mtu anasaidia lillahi ta'ala. Sasa wewe ukaniambia mimi, ah ustadhi, lakini nasaidia, mbona sisi Mungu hanisaidii? Kwa sababu wewe hakuna lillahi ta'ala. Pale ile donation unapoitoa, fikra unapomsaidia yule mtu, una target mpya. Una vitu vingine unavyovipanga wewe. Lakini pale unapofanya lillahi ta'ala, instantly Mwenyezi Mungu atakusaidia. Pale pale Mwenyezi Mungu atakusaidia. Sasa yategemea na nia ya pale leo unaposaidia mtu. Ikiwa expect na wewe usaidike. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sadaqa inatibu mgonjwa, sisi tumtoleo sadaka mgonjwa wetu lakini hatibiki, suala la kuuliza kwanza, mwatoa lillahi ama mitengo? Wajua kumpata mtu hatoya toya toya mpaka sasa yafukuzwa kazini, ndio kwamba ustadhi nina shilingi 5000 nitatoa sadaka. Hatoi lillahi ta'ala, atoa pengine aona kwamba no, nitafutwa kazi, afadhali nitoe sadaka ili Mungu anisaidie. Ile kutoa ile ni tabia. Watoa mimi ni tabia yangu kutoa lillahi ta'ala. Ukinijitukana, ukinijibu, ukifanya hiyo mengine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bas Nabii Musa alayhisalam atafuta mahali pa kukaa. Hakumwambia asante. Unajua unaweza kumwambia bwana karibu kwa sababu asante. Hakuna cha asante. Nabii Musa aliinuka pale. Kaambia tayari niko tani nitakukumbona babako. Bas Nabii Musa kainuka. Wakaenda mpaka nyumbani. Sasa walipofika kule nyumbani ndio hii aya yangu yaingia, hii aya ndio isoma imeingia hapa. Walipofika kule kwenye nyumba sasa, yule msichana yule akamwita babake kando. Akamwambia baba, istaajiruhu, huyu mwate akae hapa hapa nyumbani kisha mpe kazi. Inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. Yule wa kupewa kazi siku zote ni mtu aliona nguvu na ni mwaminifu. Baba akamuuliza yule mtana wake. Nabii Musa nkaa tu sitting room, angojee, hajui atafanywa nini, hajui kumbe kuna discussion zaendelea kule. Yule baba akamuuliza yule msichana wake, huyu umemwona siku mbili, siku moja tu, two times. Umemwona akisaidia maji na ukenda ukamwita ukaja naye mpaka hapa. Unjuaje ana nguvu? Umejuaje ni mwaminifu? Huyo msichana akamjibu baba yake akamwambia, baba, huyo ame nguvu alionayo, nikakwambia, nimekwambia umwandike kazi. Hii kazi yetu umpe yeye huyo. Nguvu alionayo amenibeba jiwe la kubeba na watu watano. Nguvu anayo. Na kazi paka nguvu, kazi yataka active. Si kazi tukue tu mfungwa kazi yako, basi una mtoto wako utamweka tu. Aweza kazi, aweza kaiharifu kakufilisi mtoto.
Angalia mtu wa kisawasawa, huyu kazi aiweza. Kazi saa moja, yuko saa moja kasrobo ashaingia kazini. Lakini basi kazi si hata nitamsaidia ni mke wangu akae. Aweza kukufilisi. Kazi iende namna hiyo. Kazi ina rules zake na policy yake. Nguvu simazi sione nguvu tu hivi. Huyu amwambia baba huyu aiweza kazi, nguvu anayo. Kisha ni mwaminifu. Two things tu. Mfanyaji kazi anaandikwa kwa vitu vile. Sisi huwa tuna CV na mambo karibu 100. Jamaa na CV karatasi 10. Mwenyezi Mungu asema kazi mara mbili tu. Active, nguvu anayo. Sio kazi ya kubeba magunia ameenda kumtoka Ustadh Umari. Ah. Taeleza api gunia smiti kubeba. Sina nguvu. Naweza kuja time on time, lakini sio kinipa magunia mawili mimi nitabeba vipi? Lakini kuna watu wana nguvu, aweza kubeba gunia 3-4. Mimi nguvu zangu za kutoa hutuba. I'll never let you down. Lakini ukinipa magunia, ama unipe spana ya mechanic, siwezi, si profession yangu hiyo. Ile profession kwamba huyu aiweza, hapo profession pia ingia, huyu aweza hii kazi. Kisha ni mwaminifu, hapa kwenye uaminifu ndo kwenye tabu. Wajua CV haina uaminifu? CV yoyote, bepeleka tu. Ansoma, paka Harvard University, ana amigraduate, ana masters, utapewa tu kazi kwenye county. Hata serikali, lakini hatuangalii umeiba, hawangalii sijui unamtukana mamako, lakini uaminifu wa kazi katika Uislamu, je, huyo anayo radhi ya baba na mama? Akiwa hana radhi ya baba na mama, huyo hafai kuandikwa kazi. Ni policy za kuandika mtu katika masala ya sunna ya Mtume. Nakwambia tena, ikiwa hana radhi ya baba na mama, huyo atakutukana hata yeye bosi. Ikiwa hamjui babake, ikiwa hamjui babake atakujua yeye, ataijua kazi. Hawezi kujua. Hizi ndo CV ambazo kwamba za uaminifu katika kazi. Atakuibia, atahakikisha umefilisika, ataiharibu kazi. Lakini sasa huku katika mambo secular sisi, ukija kwenye CV jamaa hata kujua hivi. Hata kikuangalia tu kama nasoma wapi basi. Zaidi ya tajira na nakidi ataangalia experience. Lakini uaminifu, hakuna story za uaminifu. Sasa ile baba akamuuliza, umemjuaje huyu kama ni mwaminifu na umejuaje kama na nguvu? Akamwambia nguvu alionayo ni kuinua ile jabali. Yule akamwambia uaminifu. Akamwambia uaminifu, huyu Nabii Musa huyu. Alikuwa hajamjua kama ni Nabii Musa na hajakuwa nabii. Akasema huyu jamaa nilipomwambia kwamba baba kuita, alinipa mawe matatu. Nabii Musa alikuwa nkaa, yule mama alipokuja akamwambia babangu akuita, basi Nabii Musa alichukua stones ndogo zile tatu akampa yule mama, akamba shike hizo stones, kisha akamwambia kaa nyuma, mimi nitakuwa mbele. Kwa hivyo mimi ikiwa naenda, ikiwa mimi natembea kwenye kuna parallel njia mbili ziko panda, nikiwa nimekonda huku na ni makosa natakiwa ende huku, rusha jiwe huku, mimi nitageuza ndiye nende huku, hata sitaki kuzungumza. Nabii Musa akawa yuko mbele, akaenda mpaka kafika kwenye nyumba, hata hakurushiwa jiwe, panda straight mpaka kwenye ile nyumba. Ndio ujue kama vilikuwa vitu well planned na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu, yule msichana amwambia baba, amwambia huyu ni mwaminifu. Leo angekuwa jambazi angeneka mimi mbele. Kwa nini? Kwa sababu ile njia ilikuwa ni bahari, ilikuwa kwenye ufuo wa bahari, upepo mwingi, nguo zingepeperuka, angeniona uchi wangu. Lakini anieka nyuma mimi. Huyu ni mwaminifu huyu baba. Angalia watu wa adabu hawa. Point yangu iko wapi na somo? Huyu Nabii Musa alayhi salam alikuwa paka akawa na hizi tabia, alikuwa ni built in. Alikuwa ana software za kupambana na mambo kama haya. Si rahisi kabisa hata mimi na wewe atuone mwanamke akainyuma, wewe uwe mbele ili usimwangalie, wewe ndio utamweka. Kaambia unajua unaweza kapotea mimi. Kaa mbele bwana.
Na wakujua, sikwamba hukujui, wakujua vizuri sana, lakini utamweka mbele kusudi ili yapotee tena, utataka zungumze kabisa, umtilishe na mastori. Nabii Musa alikuwa hataki hata kuisikia ile sauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ajua fitna ya sheitani kwa mwanamke iko namna gani. How powerful is. Ni akizungumza huyu aweza kunighalibu huyu. Nikapotea kwenye njia. Tayari mimi nimetoka kwa Firauni ninafanya makosa. Hivi nikiona huyu mwanamke ikifanya makosa mengine, hata mahali pa kukaa sitoka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapotuwekea amri, la ile amri ya kufanya huwa ni weapon yako wewe na shetani. Maisha yetu yamekuwa kufunga macho kwa wanaume kuangalia wanawake ni ngumu sana. Na wanawake kufunga macho kuangalia wanaume ni ngumu sana. Ni jambo gani katika masala ya zina kupungua, tuwe na kitu gani tufanye hawa vijana wetu waepukane na zina? Atsawm. Saumu ni weapon moja ajabu sana katika ibada ambayo kwamba ni bulletproof ya moja kwa moja, direct bulletproof ya Muislamu ni saumu. Kwa sababu gani? Organ zote zinaenda offline. Ukifunga wewe, organ zote zinakwenda offline. Sasa wewe umebaki wewe na Mola wako tu. Ndio kaona Mwenyezi Mungu asema, "As-sawmu li," ile saumu it's all about you and Allah. Hakuingii kitu kingine chochote. Ibada zote zinaria isipokuwa ibada ya saumu. Ibada ya saumu inaria. Waweza kuja kaswali hapa wewe, kumbe atakatu hakuone. Waweza kutoa sadaka watu wakuone na kusifu. Tena ukaeka na status, tena ukapiga na picha ule unampatia vitu, ukampatia picha. Wataka uangalie uonekane tu eh. Kisha ukaangalia status, jamaa mmeona status yangu hiyo ya kutoa sadaka. Sadaka, zaka inayoria. Ibada gani ambayo kwa baina ile ibada zote inakuwa mimi inaria isipokuwa saumu. Saumu, yule mke hamjui mume wake amfunga ama hakufunga, na mke pia naye hamjui mume wake amfunga au hakufunga. Hawa si ndio watu walio karibu? Hata watoto watatu wajua kwa wapi. Tuzungumza mke na mume. Wewe mkeo, hawa wake zetu aweza kaingia kwenye damul haid, ambapo kwamba ile ni ada yao ya kawaida, monthly period ile, yuaruhusiwa kula na hasile. Sio kama tuelewana. Aruhusiwa kula na hali. Kwa sababu gani? Ikiwa amejengwa katika masala na adabu za dini ya Kiislamu. Si atuzungumzie yule mtu asofunga. Tuzungumzie yule mwanamke anao ile nguvu, anao na ile uaminifu wa dini ya Kiislamu, utamwona. Saumu ni it's all about me and Allah. Huwezi ati afunga sana ati kuonekana. Nani atakuona? Kwa sababu hata hujui kama mimi nafunga ama sikufunga. Nyote hamjui. Na mimi hata sikujui. Lakini naweza kutoa darasa, nataka kusifiwa. Nikaenda kwa YouTube, nitafute sifa, jamaa nitafute likes, nitafute viewers wingi. Hiyo naweza. Lakini saumu huwezi. Kwa sababu saumu ni wewe na Mola wako ndio unaujua. Ukienda kutawadha pale pengine untia maji unkumwa, hata tujui sisi wewe na Mola wako. Yule wake zetu aweza kaingia jikoni akapika from 3 o'clock, akapika mpaka vyakula vikakaa pale, huwezi kujua kali kula mako. Ajua ile Mola wake, labda mweke CCTV jikoni kule, ukae tena ukimchunguza chunguza hapo. Sasa itakuwa wewe mambo mengine. Lakini ile somo ni yake yeye na yako wewe na Mola wako. Ni ibada haina ria. Huwezi kabisa, wallahi mimi nafunga sana. Hata haipendezi. Hata ile kumsifia mtu mimi nafunga sana haipendezi. Kwa sababu gani? Hatuna hakika na yeye. Pengine wala. Pengine unkumwa kitu katikati ya siku. Lakini hapa message yangu iko. Saumu ndio weapon inaweza kukufanyisha wewe ukawa kama Nabii Musa. Ukaipokana na kitu kinaitwa zina. Na wewe angalia
hapa tulipo hapa, halali yetu, wake zetu ni halali yetu. Ha, hivi sasa siko kwenye saumu wewe. Mke wako hata akikutumia message I love you, huwezi kumjibu hapa. Utajifanya kama hukuiona. Lakini akikutumia maghrib pale time pale, utampigia na aje mke wangu. Pale vitu viko online eh, uko online pale. Sasa hii uko offline. Hata mwanamke kama na barabarani huna hamu ya kumwangalia. Kwa sababu ile saumu ile ndio imekuzuia, ime built in ile. Ina wipo ndani ndani kule. We huwezi hata kufikiria. Hata TikTok, kafungua TikTok hivi sasa. Fungua hata zile ma Instagram. Utaangalia mara moja. Wewe mwenyewe hakuna mtu atakayekwambia. Sasa ndo magharibi ushamaliza kuswali. Ndio utakuwa zitafuta TikTok, uko kwenye Facebook online, tarawehe ya swaliwa huipati. Hakuna tena. Kwa sababu gani? Tayari ile somo ishaondoka wakati wake. Hii weapon iko between asubuhi paka magharibi. Ikifika magharibi, kila mtu ashabadilika hapa. Na ndio nasema mimi siku zote, hata kama mtu amdai yeye, mfuatie mtana mchana hivi Ramadhani, kimuomba atakupa au atakujibu vizuri. Ikifika magharibi mwatana naye, shaisha ngoja next day. Imani, mtu, kila mtu hapa na imani. Hii darasa hapa tuweza tukaita paka magharibi na watu watastoke. Na mtu akitoka ni emergency ama na dharura, atatoka tarudi. Ustadhi endelee, wallahi darasa nzuri. Ni somo ndio inakufambia wewe unaambia mimi. Lakini maghrib hapa kisha kupigwa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum. Kisha simama utoe darasa. Hata imamu atakuzimia usichi. Time mbaya. So hakuna ile wipo ile kufanya wewe ile ibada uifanye. Lakini sasa ndio nakwambia, hizi ndio wipo mtuna mtuekea direct. Lau Ramadhani, kuna rafiki yangu jana anampigia simu, vipi somo? Anambia wallahi ustadhi, ni ile faradhi, lakini ingekuwa sunna hata Ramadhani singefunga mimi. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa yuwajua hawa nitawapa sunna, kisha nitawaekea mwezi mmoja lazima. They either like it or not, lazima ufunge. Hakuna siji munda si mgonjwa, siji naonewa. Hakuna kuna, madamu ni balighun, akilun, lazima ufunge. Kwa sababu gani? Hii ni weapon ya 11 months. Muda wa miezi 11, hii weapon ya somu utakoifunga, itakusave wewe kwa mambo elfu ya maasia. Sasa usione baada ya kumfunga hizi siku 30 au 29 days, basi ukaona pengine, wallahi nimefunga just wasting of time. Huelewi, lakini Mungu ametupangia anywa. Sisi twang'ang'ana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad alikuwa king'ang'ana na suna. Baada mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa kuna sunna. Kwa katika weekly kuna Monday na Thursday. Katika mwezi kuna ayyamul bidh 13, 14, 15. Hizi za kufunga. Hizi hazina khilaf. Hakuna sijima mshafi nsema nina. Hizi Monday, Thursday, siku za kufunga. Kisha ufunge tena baada kwa Monday, Thursday, kwa wiki, kwa mwezi za kufunga siku nane. Monday, Thursday, Monday, Thursday, za kufunga siku nane. Kisha uongeze na 3 days. 9, 10, 11. Itakuwa kwa mwezi wewe sunna umfunga siku 11. Ayyamul bidh zile siku ya mwezi 13 full moon, mwezi 14 full moon na mwezi 13 full moon. Hizi siku za kufunga. Na kwa nini zime siku za kufungwa? Kwa sababu mwezi siku zile tatu za full moon ndio siku sheitani huwa yuko very powerful. Katika mwezi mzima, nenda polisi pia kaulize. Katika mwezi mzima, killings zafanyika sana 13, 14, 15. Zina 13, 14, 15. Ndio watu zini sana. Hata wewe kani mzini, fuchunguza zile siku zako. Zini, una hamu ya kuzini. Mtume asema fungeni. Mutaibiti yo system. Yo system yo inauzunguka yo cycle ya mwezi yo. 13, 14, 15. Ikiwa mwizi ndio usiku wa kuiba hizo. Hata mfanyaji kazi wako, wewe kama businessman, chunguza sana siku za kuibiwa ni hizo. Katika mwezi ndio siku tatu utaibiwa tu.
Na ikijampio hizi nyingine hata usijane, ngoja next month. Shetani huwa ni mkali sana katika hizo siku. Na Mtume akatufundisha kufunga. Monday na Thursday tuache, lakini tunazungumza hii ya full moon. Scientifically hata shahwa, hata shahwa za mwanamke katika mwezi wa 13, 14, 15 ndio nyingi zaidi kuliko zile siku nyingine. Hizi ndio siku. Hata baadhi ya matabibu wengine hufundisha kabisa, ikiwa mwanamke yuko kwenye, yani tabu wewe kupata mtoto, hizi siku tatu hizi, hizi siku za penalty, hukosi bao, utafunga. Tena na goli wa yuko. Shaiona penalty, penalty na goli hakuna, hukosi, utapiga, utapiga pole pole, utaingia tu. Hizi ndio siku tatu muhimu sana. Lakini muhimu sisi tunazungumza ni kwamba ile somu ni weapon. Asomu junna, somu ni kinga, itakukinga na mambo mengi sana. Sisi huwa ni moja kwa moja tukimbilia kuswali, tukimbilia kusoma Qur'ani. Lakini ikiwa weapon huna, haya huna, huna tabia ya kufunga wewe, utafeli tu kule mwisho. Kule mwisho utafeli tu. Lakini kwanza hawa watoto wetu tuwaleeni katika masala ya haya. Tuwaleeni watoto wetu waipende saumu. It will be easy for them, wakati sasa amekwenda kwenye maisha yake, atakuwa anaweza kupigana na devil traps. Kwa sababu ndani ya saumu kuna software yaitwa subra. Ibada zote zataka subra. Hii swala tano, ikiwa huna subra huwezi kuiswali. Yaani wewe uwate kazi zako, utawadhe. Ukimaliza kutawadha uswali raka nne. Ukisha kupiga salamu hivi, hakuna kitu. Wajua raha ni ukipiga salamu hivi, kuna kama bunda la 20,000 hapo. Ah, hata si utaswali tena. Lakini waswali ukiangalia hivi tupu, na ndao nayo, na jobless. Na ukiangalia mke akuudhi, mke akiangalia wataka vitu kwa mumeo hakuna. Alasiri uswali tena, magharibi tena, ishai tena, alfajiri watu usingizi mtamu, uswali, unajanaba uoge ndio uswali. Ukiswala ikikuruka urudie tena uiswali, uikivi. Si kazi dogo bwana. Maisha kisasa yana raha. Maisha kisasa yametengezwa hivi sasa, technology imekwenda, imetupeleka mbio kiasi cha kwamba kila mtu atakakifanya kitu alipo hapo hapo, aone faida yake hapo hapo. Lakini ibada za Mwenyezi Mungu hazioneshi faida hapo hapo. Ibada za Mwenyezi Mungu faida zake Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amezificha. Lakini katika ibada zote subra zataka subra. Hata kutoa zaka zataka subra. Si mchezo bwana. Wewe zaka yako ukiangalia kwa mwaka pengine ni 20,000 tu tutukulie. Zile 20,000 ukampe mtu alala tu. Leo jasho lako lile, ufanya kazi usiku na mtana, ukiamka, ukienda kazini, ma traffic jam, Mwenyezi Mungu akwambia kusanya zile pesa zako, kisha uzikusanye ukampe mtu mmoja ama mpe mtu wawili. Jamaa uziangalia, kuna watu zaka yake pengine ni 1 million. Aiangalie 1 million ni toi, atoi. Atairusha paka mwakani. Mwakani kwa 1.8 million azitoe, aziangalia. Ah, 1.8 million hii kinua plot kule Athiriva ndio yaruka. Nataka subra, kutoa zaka si kitu cha mtetezo maana. Sadaka ndio ngumu zaidi ya zaka. Manake sadaka waweza kaka hapa jamaa kaja, nataka kwenda town jamaa, nisaidieni, una 50 tampa. Kisha ukitoka wamuone yule miraa. Yataka subra kutoe. Kesho akuja tele yataka 50. Ili utoe umpe. Unaona kitu kikidogo, unaona kitu kidogo. Yule mwingine subra ikiwa imalizika, aweza kampiga. Wewe sijana mmekuona kila miraa. Usije tena hapa msikitini wewe. Kutoa si matezo jamaa, ni ngumu. Hizi ibada ni ngumu. Kwa wazee hakuna tatizo tena. Now let us talk about our kids, watoto wetu hao. Watoto wetu kutoa itawashinda lao hawatokulia na masala somo. Ukiwa na somo ndo imani zote sasa inatulizana. Pale waweza kutoa zaka na ndo utaona worldwide. Matajiri wa Kiislamu worldwide.
wenyewe raha yao ni kutoa zaka Ramadhani, si kwamba watakaba ile rotation ya pesa ni mwaka mmoja. Kuna wengine wafaa kutoa Rajab, kuna wengine wafaa kutoa Dhulhijja, kuna wengine wafaa kutoa mwezi wa Dhulqaada, lakini kwa nini ngoja Ramadhani? Ile imani imemshika sasa. So umembana wakasikia atazitoa hapa, atazitoa na asipotoa Ramadhani hatoi tena. Mimi nakwambia siwataka pesa, pesa ni Ramadhani ndio upate. Ikiwa ukupata Ramadhani, ngoja next year 2024. Maki ndio yenye imani. Na nini ndio mtaona hata yuzi nazungumza anasema, wallahi utakuta sadaka ya chakula, watu stock ya vyakula inagawanywa, watu wasema iftari, wanatoa sadaka iftari. Stock zatolewa. Sipingi kutolewa sadaka, lakini ile mentality iko hapa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Kwa nini tuatoa chakula? Na mili ni moja. Wengine atanipinga, lakini nakwambia yeye, wewe si mfunga? Ikifika magharibi wala chapati ngapi? Yule anefunga kweli, akala chapati mbili. Anaweza kukwambia basi hata baada ya tarawih nitakuja kula tena. Akija pengine atashika kitu kidogo juisi mbili kusha. Imemalizika. Kwa nini umpe bandali ya bandali nzima ungangana na yule only one meal? Kwa nini baada ya Ramadhani twala 3 meal hutoi chakula ukampa? Ule mwezi wa kula hatutoi sadaka za kula. Ule mwezi tusileni ndio sisi tutatoa sadaka watu wale. Sio kama tuelewana. Lakini ni ile nadharia ya imani, mtu akifunga ataka kutoa tu. Na wallahi ikimwona rafiki yako hatoi Ramadhani, nasihi mapema. Yani ikiwa uko kwenye somu na bado ni bakhili wewe, wallahi mtu ni hali mbaya sana. Wewe angalia hapa kwenye somu, kaeni hapa nje uone mtu atatoka na tende nyumbani yaje kula msikitini. Kwa nini uli nyumbani? Ile raha na ile imani alionao. Tena zaka kukonyoshia kabisa hivi, ustadi. Tende tatu atakupa naye moja na yale moja. Haya siyafanyika, tunaona live. Sasa umpate mtu hata Ramadhani ni mchoyo. Ana chakula chake nkakando, huyo mbaya sana huyo. Ile kwa sababu gani haikumotivate namna hiyo? Ila kumotivate wewe unataka kufanya na watu. Ndio nakwambia, kwani hatuwezi baada ya Ramadhani tukafunga Monday tukaleta vyakula tende zikaliwa? Hiyo naingiani, lakini Ramadhani utaiona inaingia automatically. Kwa nani? Si mwezi wenye miracle, ni somu ndio yenye miracle. Paka tuelewa hii somu yenyewe, tuizungumza hii somu yenyewe between tu leo tu. Leo si ni Sunday ya kwanza ya mwezi wa mtukufu Ramadhani 2023. Hisabu kile vitendo unavyofanya asubuhi ukiingia kwenye somo mpaka magharibi, kisha chunguza magharibi mpaka alfajiri, vitendo unavyofanya pia utaviona ni tofauti. Si nimekupa mfano? Sasa angalia swala dhuhuri, mashallah watu wanaswali paka nje, alasiri paka nje, magharibi itajaa, tarawih mbona kuja? Kwa sababu ile somo ishaondoka. Sasa watu waza kupakia. Mtu akisha kuanza kula, pale zile gadget zote, organ zote sasa zinakuwa online sasa. Zikiwa online pale ndo wafikiria kuiba, wafikiria kuzini, wafikiria kutukana, wafikiria ukejeni, zote zinakuja baada umeshiba. Lakini pale ukiwa na somo, hata mtu akakutukana, taonana pale. Ngoja ushibe sasa, akupite pale, utamwona. Kwa mtamani mshiki kama umempata hivi, kwa sababu tayari imekuja. Ndio kwenye ile hadithi moja iko kwenye iliyopokewa na Imam Ibn Abi Dunya, asema ash-shab'u nahru tusbihu fihi al-malaika, nahru tusbihu fihi shatin. Kule kushiba chakula kisha kuingia kwenye maida hapa kwenye tumbo kisha kaa, basi huo ile digestive system ile wa ni kama swimming pool, anayeogelea ni shetani. Ndio zile zile thinking zako zile zinakuja baada ya kushiba wewe, nataka kuzini. Ukiwa na ndaa uzini, nakwambia mimi mke wako pia message huwezi kumjibu. Utamwambia tutaonana baadaye, nitakuja tuonane.
Lakini wakati umeshiba, sasa pale shab'u ni shibe, swimming pool digestive system zetu ameogelea ni shetani. Ukiwa umeshiba na ile njaa utakapokuwa umefunga kama sahihi, hii digestive system yetu ameogelea ni malaika. Ndio asikia kusoma Qur'ani, wahisi ukae msikitini, wahisi uzungumze vizuri, wahisi utoe sadaka. Kwa sababu gani? Anayekusupport sahihi ni malaika. Ukisha kushiba, mtihani mtupu sasa. Ni mtihani. Hata mtoto wetu wadogo nyumbani ukiangalia, akishiba vituko vake ni tofauti, na akiwa na njaa utamwona ni tofauti. Ndio Nabii Yusuf alayhi salam alipokuwa yeye ni prime minister, Nabii Yusuf prime minister, hazina yote ya mji wa Masri anayecontrol ni yeye. Chakula chote anachokontrol ni yeye. Masri na ile miji jirani wanaokuja kutafuta misaada. Basi alikuwa na tabia yuwafunga siku moja, siku moja yuwala. Siku moja yuwafunga, siku moja yuwala. Kinyume, wewe vyakula unavo, ndio atakiwa ule, wewe ndio wajinyima. Nabii Yusuf alayhi salam alipoulizwa, kwa nini wewe wafunga sana? Si ule tu sana. Akasema, akhafu an ashba'a fa ansa al-ja'i'a. Asema naogopa sana nikishiba mtamsahau aliona njaa. Aone ile somo kazi yake inavyofanya. Somo itakufanya wewe umkumbuke aliona njaa. Ukila kula sana huwezi kumkumbuka. Ndio mtu akija hapa akikwambia wallahi siku tatu sijala, wewe ita reflect, mimi kia somo ya Ramadhani tu yanisumbua, huyu siku tatu ajala, utamsaidia. Lakini ikiwa hufungi wewe sasa, huwezi kuifili ile. Huwezi kufili mtu akisema nkosa kula, nkosa. Sasa ule Nabii Yusuf alayhisalam, yeye mwenyewe yuwa create ile folder ya somo kwenye sunna, si Ramadhani bwana, maisha yake. Kule kutomsahau mwenye njaa, basi afadhali yeye aliyeke na njaa. Ndio Mwenyezi Mungu alipoweka mwezi huu mtukufu Ramadhani. Leo ukaona wale watu watoa sadaka za vyakula kwa sababu ameifili ile njaa. Endelea kutoa sadaka ya chakula. Lakini pale niliposema kwamba tutoe baada ya Ramadhani, na kuleta ile nadharia, hatuwezi kutoa baada ya Ramadhani. Let us tutoeni hii mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Wakati wa kushiba huwezi kumkumbuka. Bili angale katika ile somu pia utayona pia ile time haiko sawa. Chunguza leo ni tumeanza kufunga Thursday sisi, eh? Ile mchana wa siku wa Jumatano na mchana wa ule Thursday pia wawona kutafauti. Na mwezi ukionekana ile day one of Ramadhan, tabia natural inabadilika. Ile time yenyewe inabadilika. Season yenyewe inabadilika. Wewe ukimaliza kuswali isha, hapa kwa swali ya saa mbili na robo, eh? Ikifika mbili na nusu watu washamaliza kuswali, basi haraka sana saa tatu kwa nyumbani. Naona tena unchelewa wewe. Lakini mwezi mtukufu Ramadhani utaswali tarawih mpaka saa nne na nusu, na bado una usiku, bado ni very long. Au kauli gani? Na dei yake pia ni tofauti. Hapa siku za ambapo kwamba si za Ramadhani, ukimaliza kuswalia dhuhuri saa saba na robo kwa kimiwa, saba na dakika 20 tushaswali, saba na nusu watu watoka. Ile mimi ukitoka wahisi wazimia, lazima mimi niwe nyumbani. Kama Sunday, kama leo niwe nyumbani. Leo mpaka saa hii saa 8 na nusu watu wanatulia tu msikitini. Kwani hataki kuna nyumbani tunataka. Lakini ile time pia wewe waiona kwamba sio kama ya kawaida ya kule, na ile hupangi wewe, hizi tena hizi program si kwamba wapanga wewe, Mwenyezi Mungu ndo anaipanga. Wewe you just feel kwamba mimi napelekwa tu, ni kama robot. Waziona zile timings zinavuka. Lakini ikifika usiku, no. Tabia imebadilika. Tarawih worldwide utakuta tofauti. Basi taraka mbili ndio uswali tu, taraka mjama mba sunna. Mbona si sunna? Tarawih faradhi bwana. Ikiwa ni sunna, mbona kuiswali Dhulhijja? Mbona Muharram huswali tarawih? Hii ni faradhi tarawih bwana, faradhi. Tusiambiane vijana wetu, msiambie sunna tarawih. Ni faradhi tarawih.
That's why huwezi kuiswali tarawih wakati mwingine. Na ukiswali raka 20 au raka 8 za tarawih unavyoiswali wewe, haitoitwa tarawih. Kwa nini ito tarawih? Imeitwa tarawih kwa sababu ni lazima wake ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini wewe avoid na huipati tena mpaka next year? That's why mimi katika maoni yangu mimi katika tarawih si sunna bwana. Tarawih ni faradhi. Aidha uiswali msikitini, utaiswali nyumbani, lakini ni faradhi ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kuifanya. Turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kumalizia sallallahu alaihi wasallam. Ma shabi'a an-nabiyyu 3 ayyamin mutawaliya. Haikutokea katika historically ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa alikshiba siku 3 mfululizo. Haikutokea. Yaani mtume mwenyewe ikiwa Nabii Yusuf alikuwa afunga siku moja na siku moja iwala, kisha akasema yuajitika njaa kusudi ili amkumbuke yule mwenye njaa mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam haikutokea katika miaka yake yote ya maisha aliwahi kula siku 3 mfululizo kushiba. Haikutokea kabisa. Kisha Sayyidatuna Aisha asema wala ushiina la shabi'na walakin kunna nu'thiru ala anfusina. Ilikuwa yawezekana mtume kula ashibe, lakini mtume alikuwa na tabia mara nyingine yuwapendelea watu kuliko yeye, kiasi cha kwamba chakula kitakuja atakitoa watu wale yeye akaina njaa. Lakini mimi ni ile ile ya Nabii Musa aliyokuwa nayo. Mimi ni ile ile ya Nabii Yusuf aliyokuwa nayo. Mimi ni ile ile mtume atuonesha kwamba hii somo huko kujinyima chakula ni kitu muhimu. Tusizungumzie health, next time tutazungumza health. Madaktari wetu wakwambia kula ndio upate health. Mtume akwambia usile ndio utapata health. Hawana maneno. Sasa utamsikiza mtume au utamsikiza daktari? Na siangili madoctors kuna madoctors au sio ustadi shaza kutuharibia biashara zetu. Nazungumza yani ni ile tu mpangilio. Daktari muhimu, lakini sasa ndo nakwambia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia na vo reflect ni very different na hama tabibu wetu tulona. Daktari kwa maana kwanza dawa mtoto hakikisha ameshiba ndo umpe dawa. Mtume kwa dawa yake ni uwe na ndaa ndo utashinda utapoa. Aina mabuzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote hii somo hii, sumu tasihhu. Mtume asema funga sana ndio utapata afya nzuri, afya bora. Lakini utaona ndio nakwambia utaona kinyume. Sasa kuna vitamin C sina kwenye mwili. Taka machungwa machungwa, taka mafruit itakuwa vipi? Na Mtume anatuambia tufunge tufunge. Hii mada ndio nakwambia ni nyingine. Sisi tuko pale tu kwenye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashabi an-nabiyyu. Mtume alikuwa yuweza kula kushiba, lakini alikuwa yuajinyima. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yua build ile subra kwenye mwili. Subra ni kitu muhimu. Ukizoea kufunga ndio utaweza kuwa na subra. Maisha ya sasa bila subra huwezi kuishi. Maisha yamekuwa magumu. Kwa sababu gani? Wale wanaopeleka ulimwengu si mashehe. Wapeleka ulimwengu ni wale madevil worshipers wale. Wale ndio wanaopeleka ulimwengu. Bila subra huwezi wewe kuishi hata Kenya. Huwezi hata kwenda kuishi uzunguni. Ah, basi Kenya kubanda kuishi uzunguni huko ndo kwenye maneno kwenye balaa kabisa. Si kwamba kule utakaa utakula tu hivi. Lazima uhustle. Sasa maisha yataka kuwa na subra. Maisha tu wewe na mke wako bila subra, watoto wetu ndio kaona matalaka mezidi, kesi nyingi, subra hakuna. Ile subra ukikosa software ya subra kwenye mwili, hata kuswali utoswali. Hata kutoa sadaka utotoa, hata kuangalia mke watoto wako utaweza kuangalia. Lakini pale watoto wetu tukiwajenga na subra, the only weapon ya kuwafanya watoto wetu wawe na subra katika maisha kidunia na imani ni kuhakikisha watoto wetu wamefunga. Usimtendekeze mtoto kabisa. Sisi tuna tabia bado ni mdogo, hakuna mdogo. Hata kama ni breastfeeding, Imam Ghazali alikuwa akitoa ile program yake, yule wana mama breastfeeding,
pia naye ana timing yake ya ibadilike ya kumbreastfeed yule mtoto wake. Yule mtoto mwenyewe kwenye hisia ahisi kwamba hii timing ni tofauti. Ah, mtoto utakuta mtoto miaka 6 miaka 7 bwana sifunge mate ada tu. Kuanzia miaka 2 3 mtoto ajue kabisa chakula hadi tena saa 6 atakula saa 10. Wam prolong ile time yake. Mwenye ahisi kwamba hapa kweli kuna somo hapa. Akisha kuelewa ule mtoto, it will be easy for him kuweza kutackle devil traps kule mbele. Kwa sababu tayari niko built in na somo. Nabii Musa lao hakujengwa na somo, angeharibikiwa katika zile story ambazo tunazungumza. Wewe angalia Nabii Yusuf kumalizia. Nabii Yusuf ndugu zake walimpiga vita. Wakamtia kisimani, wakataka afe, hakufa. Wakamtoa, wakamuuza. Mamuuza kabisa hivyo. Mtoto yualia, ndugu Yusuf yualia alayhi salam. Lakini ndugu amwambia mtukweni, akamuuza akatoa pesa, kenda zao. Nabii Yusuf shida alizozipata ni ajabu. Akatukuliwa akapelekwa paka sokoni, akauzwa, alipouzwa akateswa kwenye nyumba. Baada ya kuteswa shakuwa mkubwa sasa, yule anayemlea ndo ataka kuzini naye. Akatukuliwa akapelekwa jela, akipelekwa jela wanawake wote wampigia vita, yuko ndani jela kule akapata tabu, akipata tabu jela mpaka akatoka, mfalme naye huko akamwokoa, akaja akawa ni prime minister. Leo yona ndugu zake wale walomtia kisimani, hakufa hata mmoja wote. Awambele hata triba alaikum liyao ya ghafiru Allahu lakum. Ona raisi. Anambia nimewasamehe na Mungu ashasamehe. Si raisi. Wewe hujakosewa husamehe. Huyo alikuwa built in. Alikuwa njengwa na babake ile subra alionayo. Haya tunaona matatizo watoto wetu. Mpaka tuwajenge chini huku. Si kuwajenga juu. Wajiona basi subra inshallah. Subra subra. Hii subra inaanza kwa mzazi kumfundisha ule mtoto. Hawa watoto kila wakati, baba mimi kazi ngumu, mwambie subiri. Ana subiri paka kuna wakati ikifika ndio utajuaze hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameleta, lazima huyu mke na mume watane. Hapo haina mushikilio. Lakini ankurizika kidogo, basi. Mtoto afunga maana sifunge. Fika paka miaka 10 mtoto bado still young. Miaka 10 still young. Yuwajua kila kitu. Hawa watoto wetu wa siku hizi hakuna utoto tena siku hizi. Kabisa, at least zamani 70s, 60s, 80s pia, angalau kulikuwa na watoto. Sasa hivi kuna watoto. Mtoto mdogo miaka 3, 4, yua simu hata kumshinda baba. Wewe baba una simu, tu yazunguka nayo. Kuna battles nyingine hata uzijui. Mtu ile mtoto wako miaka 2, atakufundisha kitu wewe. Wewe mwenyewe utasema, "No, kwa nini hawa watoto si watoto tena?" Kwa sababu maisha yabadilika. Kila maisha kibadilika, na sisi kiibada tubadilike. Wakati Mtume aliposema tuwafundisheni watoto wetu kuswali wakiwa na miaka 7 ni wakati wake. Sasa hii ni miezi 7 mfundishe mtoto wako kuswali. Usitukudia hiyo miaka 7 kutoka wakati ule mpaka leo miaka 7. It doesn't mean 10 or 7 years. Sasa hii watoto 10 month, 11 month tayari aione ile picture ya swala ndani ya nyumba. Yule mtoto akiinukia sasa, yuinukia na ile software ya subra. Kumbe kuswali tena waswali hulipi. Atakwenda yule mtoto ataswali, ataelewa ile swala ndio yuinukie. Akifika kwenye somo haimshindi. Haimshindi kabisa. Leo Allah sikitisha ma. Ama kama Mwenyezi Mungu anturuhusu maridhan au ala safari. Ukiwa safari waweza usifunge. Jamaa yuenda na flight 45 minutes Nairobi Malindi, akwambia uko safari hafungi. Huyu mtoka mtoto alikuwa na shida. Huyu ni toka alipokuwa mtoto alikuwa na shida. 45 minutes ati ndege azema yuko safarini, kwa hivyo hawezi kufunga. Azema sana maaburu sana nini, anaambia bwana 45, lakini unajua ndege bwana, hujui itatokea nini, unaweza kutapika kwenye ndege. Ati kikiruka ndege za kutapika, si utapike kwanza, kisha ndio ule yanka kulia kula kabla. In fact ile kula ndio inaweza kumfanya atapike. Lakini ni mtu utamjua wazi, huyo problem si leo. Huyu problem alikuwa nayo ni kutoka 10 years alikuwa haruhusiwi kufunga, ndio analeta shida.
lakini ukafundisha mtoto wako kufunga, wallahi utashangaa. Utashangaa kabisa. Wale haweza hata akafika isha pengine hajatia kitu tumboni, na kama uniko normal. Kwa sababu acha imemzoea iko kwenye damu. Zile ibada tayari amekuwa kwenye damu. Hizi damu, hizi ibada zikiwa practice. Somo ni moja katika weapon. Usifunge kiasi cha kwamba ukaona kama waonewa. His song, it's our own benefits. Ni benefit yetu healthically, tunasaidika sana. Vyakula tunavyokula ni hatari sana. Maji ukiyaona haya fresh water tunaambiwa, ukienda kuyaona pale yanapotoka, huwezi kunywa wewe. Sisi tuko kwenye hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sio mineral water hizi ukiziona zinavyotengenezwa, huwezi kunywa wewe. Lakini sasa tuama tu sisi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Song ikija ndio ina serve, inatusaidia katika kutupa nguvu na kuua zile cells na zile chemicals chafu zinazoingia kwenye mwili automatically. Well, scientifically inshallah next time tutaizungumza hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya mawlana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. اللهم إنك عفو كريم رؤوف رحيم تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Thank you.